Hello guys, I'm Oliver Kati and this is Oliver Kati TV and we are here at Wakairo, the tunnel headed to Wakairo and I'm joined by Pauline na ataenda kutuambia story yake, pahali alisoma, nini anafanya for living. So sasa, poa sana. Nasikia unaitwa Pauline, ukweli? Naitwa hivyo, watu wananitanga hivyo. Yo, unauza nini hapa? Saizi nauza smoky na mayai. Smoky na mayai, yeah. This is what you do for a living? Yeah. Okay, nataka utuambie a short story of you from high school, sindio? Okay. Okay, thank you for this platform. Naitwa Pauline venye umesikia and nilisomea high school Ushago. Nikamaliza, nikakuja Nairobi. I went to college where I studied journalism and mass comm. I really loved editing, video editing, camera work and acting. Nimeact sana, nimeactia Nairobi, Mombasa, Kitale. That was my passion back in 2015, 2016. That's what when I was in college. Nikamaliza college, nikaingia network marketing. Najua hustle pale nilikuwa nategemea mzazi. So I wanted kitu yenye naweza jifanyia nipate hela yangu. So I joined network marketing. And nimefanya network marketing from 2017 until last year, 2020. Mbona ukaacha? Okay, before niache, nilikuwa, imenipea a lot of exposure and I can't talk bad about network marketing because nilianza nikiwa Nairobi, I went to Mombasa, I went to Kisumu, I went to different cities in Kenya. I still got an opportunity to go to Nigeria for 6 months. I've been in Lagos for the same. When I moved from Lagos, I went to Addis Ababa, Ethiopia, where I've stayed for 2 years. Until last year, wakati corona ilikuja, mambo ikakuwa ngumu sana and I came back here. So kukuja hapa, it was like a fresh start. As you can see, nimekaa long outside, so it was a fresh start. And because of the situation venye iko saa hizi, there was an economic crisis and all sorts of things. So nimemanage kuanzia hapa. This is not my dream, of course. When I joined network marketing, ilinifungua macho sana. And I have big dreams, by the way. Niko na big dreams. This is not my destination. It's just a road towards my destination. My dream is to be a big business lady, to own big businesses, not only locally, but also to expand my businesses internationally. I have 8 dream cars. My dream house is a mega mansion house. My dream is to travel all countries. I want to see all countries. I have really big dreams. Even I get scared because of my dreams. So, mimi kukua hapa, I don't degrade myself. Sijioni ati I'm a loser. No, it's ni life. Na sometimes life inakuanga na ups na downs. So, saizi, I'm happy kwa penye Mungu amenieka, and I'm moving forward step by step, and I know for sure nita reach mahali nataka. And for you guys, I'm so proud of you. Mko young and munajituma hapa nje, so congratulations and thank you for coming. Yeah, so thanks. Na ningependa kuuliza hii business inakupea dola ngapi ama ni personal? Okay, kwa amount of pesa ni naweza sema, it's not si constant ati kama ni elfu mbili hapana. Sometimes inakuwa juu, sometimes chini. But the best time inakuanga weekendi, juu weekendi watu wako home, wako hapa na pale, so wanapita wengi. As in weekdays, kama wanafunzi wako shule, watu wako makazi, nini hivo. But iko ni business poa, inanilisha, inanilipia nyumba, and still I'm saving something for something bigger. Okay, thanks very much. So ningependa tena kuuliza swala ingine. So kesho ikiwa ni siku ya Valentine, uko na mtu? Yeah, of course. Anakupeleka ama? Ah, sijajua plan, ni kama ni surprise. So watu pale nje? Kama anapelekwa. Akikosa kupeleka, tutakupeleka by the way. Najua amepia kuna plan poa, yeah. So by the way, surprise. Ah. Yeah. Ana watch by the way atakupeleka, sawa? Yeah. Don't I'm give waiting. Up. So we are praying for you, yeah. Uweze kuendelea na hii business na usi give up. Asante. God atakusaidia. Asante. So lastly tuko na swali tricky sana. Mhm. Hebu shika hivi kamera. Okay. Bro. Do.
hapa tuko na 1K. Tungependa unyambe. Yani kushuta. Na hii inakuwa yako. Shikilia hivi. Saizi siski. Usiki kunyamba. Na ndio hii mayai hapa. By the way, unaacha hii naenda Valentine, akikuacha kwa hoteli utalipa. Utachonga viazi. Sinaachia basi ninyambe kesho. By the way guys, ameshindwa kunyamba na anauza mayai. So tukikupata pale, hakikisha umekula mayai kwa Pauline unyambe. And this is Oliver Kati TV. Na ukitaka hizi mayai na smoky, kuja ukazinunue wapi hapa? Hapa kwa Cairo. Iko in Rido Town, kwa Cairo kehunguro ya reri ukingia kwa Cairo. Asante sana Pauline. Remember to subscribe, and this is Oliver Kati TV.